last week that was calling itself understanding the seven different types of offerings. What is the title of us? The seven levels of offerings. Seven levels. The many seven levels. Sema tuko sauti, sema levels. Tulianza wiki jana kuhusu, unajua, I told you nikakwambia kwamba one of the most scary thing, kile kinastua watu chini ya jua. Wakristo wale ambao wameokoka, kitu kinawastua sana ni kitu ambacho kinaitwa offerings. Kinaitwa nini? Ukimention prayer, everybody is excited. Am I right? Ukitaja prayer, everybody's what? When you mention praise, people singing, everybody is happy. But when you mention the fact that is called offerings, the enemy understands kwamba controversy, mateso ya mwanadamu, imeletwa as a result ya kwamba people don't like what we call offering. Seven levels. Sema seven levels. The first, I say it in Genesis chapter number 4:4. In the book of Genesis 4:4. The first time that offering was mentioned by God. And even before Genesis 4:4, maandiko yanasema kwamba Adam and Eve walipoanguka from the presence of God. God had to take an animal. Mungu alichukua mnyama, akachinja, akawafunika. In other words, sadaka ya kwanza ilitolewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. So God was the first one who gave an offering. Bwana asifiwe sana. Jamani, ongea na mtu hapa. Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kutoa sadaka kufunika aibu. So offerings cover shame. Sema cover shame. Jamani, sema it cover shame. Sema it cover shame. Offering inafunika aibu. When you give a sacrifice, huwa inafunika aibu. Na ndio nimekwambia, hakuna kitu adui anapigana nacho. Listen to this. The Bible says, Abel, let's go back to verse number 3, Moses. Look at this. What does the Bible say? In the process of what? Read it loudly. In the what? It brought what? Same an offering. It brought what? In what? In the process of? I say in the process of what? So every time, every what? Every time in the lifestyle of a man, any time when God wants to raise a man, the first test is in offering. Is what? Mungu akitaka kukujaribu, akitaka kukuinua, Mungu akuinui. Mungu ainuagi watu kwa prayer only. Bwana asifiwe sana. Prayer brings comfort in the life of a man. Praise the Lord. Praise brings the presence of God. But sacrifice, that is an offering, it makes God himself appear where you are. Bwana asifiwe sana. Prayer, it gives you comfort. Yesu aliomba Gethsemane, maandiko inasema kwamba and the God sends angel to comfort him. To do what? God send what? Mungu alituma malaika wakamfariji akiwa naomba sana. Bwana asifiwe sana. When Daniel prayed and fasted, the Bible says God sent an angel to fight for him. Bwana asifiwe sana. But when Solomon gave sacrifice, an offering in the altar, what happened? God himself, he did what? I said God himself did what? He never sent an angel. When you pray, God sends an angel. You know what? When you praise, God, his presence, he comes and dwells in your midst without any drama. But as we said,
But when you sacrifice, God himself walks in. That's what? Nobody try to eat the offering of God. Nobody can try. Bana sio sana. Ai. Ongea vipi vizuri. Hakuna mtu anaweza. Why? Why do you think mwanamke anaweza beba choka akakata mwanamke mwingine kwa sababu amesikia tu ameintrude kwa mke wake? Yaani mume wake. Because of the blood sacrifice of covenant by blood. Because a woman enters a covenant with a man. Do you know that? Mwanamke anaingia agano na mwanaume. Na mwanaume anaingia agano na ardhi. That's why Nubi na Edward wanaweza kuwa mabrother wakikosana juu ya shamba. Unanielewa? Juu ya nini? Atachukua panga, atakatakata brother yake na unaambiwa walikatana kwa sababu ya nini? I say, wanaume walikatana. Wewe, mama Christian, umesikia mahali wasichana, daughters wa mtu, waliwahi katana kwa sababu ya shamba huko, hapa Bahati, ati walikatana, sisters. Walikuwa wamepewa. Hata anakumbukawa kwamba, nini imesongesha kweli? Does a woman understand kwamba kuna boda ilisongesha? Anakumbuka? Si ana shughuli, ana agano nayo, sio shughuli brother, hana agano na ardhi. Akona agano na mwanaume. Akona agano nani? That's why akisikia. Anatembea na njora ikiwa hapa. Nasikia wewe ndio unatembea na bwanangu. Urudie mara mbili. Nasikia wewe ndio unatembea na bwana yangu. Nimekuonya. Angalia. Next time. How many women have even killed others because of men? Am I talking to somebody? Ni kweli? Naongea ukweli? Ni nini Yesu kinaweza kukasirisha sana? Hata blood sister yako umezaliwa naye. Usikie. Kwa nini usikue excited? Sema, my sister, you know, it's okay. No problem. Sister yako unaweza mkatia hata kashamba karobo. Si ni kweli? Mzendu biweza kusema hivi. Sister yako Gladys, sister yako ule ulizaliwa naye ukiwa na kashamba ekambiri na anateseka ako na watoto, by virtue of your sister utamwambia sister waje kuteseka mahali huko, njoo ni kukatia hapa ujenge hapo endelee na watoto wa na ikumi. Unanielewa? Lakini mushe mwambie nao sister kuja ni kugawie bwanangu, hakuna shida, uona kana yeye jioni next week na mimi nakaa na yeye next. Sister ambayo umezaa mumezaliwa pamoja, inawezekana? Hata usikie kwa uvumi. Unaenda namuuliza wewe, ni nini yule alikuwa anasimaisimaili na bwanangu? Nimekuleta kwa hii nyumba usome ama usimaili na bwana? Ni kusimaili na hata hajamgusa. Na nini anafanya? No matter how merciful you are, no matter what, does a woman share with them with another woman, a man? Why? Because of blood. What? I say by what? Si ati anataka. It is by. Anytime unasikia, msichana anasikia. Hata. That's why. Wanaume anaweza sema, kwani umekosa nini? Nyumba ninalipa, watoto nasomesha, uko na gari. Anamuuliza hiyo yote niko na. Sitaki mupatie hiyo, lakini wewe kama. Si ni kweli? Waza kucheka. Kuna mwanamke anaweza sema kwamba kama umenipatia gari, umenipatia nyumba, umenipa mimi sina shida, wewe unaweza? Anamwambia sio gari nataka na hiyo nyumba, wewe mpe hiyo vitu yote na nizijue, wewe come. Come ukae kwa nyu. Aliacha gari kwao, kitanda aliacha kwao, shamba aliacha kwao, and ajaingia agano na yeye. Ajaingia agano na nini? What makes a man fight is a covenant. Is what? Ndio nilangu, ukiona wakale na wakikuyu wanapigana na shamba, ukiwaulizaga kwa nini wanapiganaga, hata wakuambiagi. It is nature, because by covenant of blood. By covenant what? I say by what covenant what? In that process, when the blood touches the ground, that man starts what we call ownership. What? Ndio mkuu
mkuu yakwambia nilitoka Moranga miaka ya zamani na mimi nimekulia hapa na mnaniuliza nini? Yeye si at, unajua wewe kama una ufahamu alitairia hapo. Hapo ndi aliingia agano na aliingia agano nayo. That's why maandiko yanasema and the God told if akasome your desire, your what? Shall be in a man. But a man shall live and eat from the ground. Is it controversial? Am I easy understanding? Wacha kuna wengine mwe switch off mnakaa kama ma demons. You are switched off. Huko hivi unaangalia nini anasema? Na nikude kama una kitabu ile ya Jackson ya kuandika tutakosana. Ni maneno. That's why any time that God want to raise a man, he raises, number one, he raises you through an offering. Through what? I said through what? When God wanted to raise Abraham, he said, Abraham, give me your son and your only son. Genesis chapter number 22, verse number 15, 16. But verse number 21, it says, and God tested Abraham. God does what? God did what? He tested Abraham. And he said, Abraham, I want you to sacrifice. The first question God said, and the Bible says, let's start from number one. What is this? Let's go to verse number one. What does the Bible say? Now it came to do what? Please read it loudly. God, it came to do what? After these things. After what? What the Bible says? And God did what? Every time you want to be promoted, you have to go through a test. Aya. Wale wanafanya kazi za serikali na jumuiya dunia. When you want, Mzendubi, you have been in a civil service for a very long time. When you go to ask for a job, what they do is an interview, which we call is a test. They carry an what? To test whether you have the ability. You have what? I say you have what? Ah, please, talk to me. Si wewe Douglas umejaa kwa interview mara nyingi. Kwani? They want to test, number one, your ability. You are what? And the Bible says, and the teachings, and the God tested. God did what? Every time that God wants to raise you, he gives you a test. He gives you what? I say give you what? He gave a test. And the Bible says, and Abraham was tested by God. And what did God say? Please, can you read it loudly? And God tested Abraham. And let's read the last verse. He said, that's it. God called Abraham. Abraham, where are you? He said, here I am. Here what? Ndio unaona watu wanasema baba niko. Niko kwako, nitumie vile uwezavyo. Lakini Mungu akianza kukutumia unatumika kweli? Kuitika ni rahisi. Bwana asiwe sana. Kuitika ni nini? Aya, let's go to the next second verse. What does it say? God said, unasikia? And the God is so jealous to an extent ya kwamba anamwambia, now take your son, and you are. Was Isaac the only son of Abraham? Nauliza, Isaac alikuwa mtoto wa Abraham peke yake? Ishmael was there. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen to this. Let's go. Read it. And read. The Bible says, whom you love, whom you do what? Musikize mvua tu. The rain is a blessing. Maandiko nasema, Mungu akamwambia, nichukua ule unapenda. Ule unafanya nini? Mungu akijaribu kuinua mtu, God does not raise men because you are beautiful. God does not raise people because you are handsome. God does not raise you because you come from a certain community. God raises a man because of an offering. I say God raises a man because of an offering. And the price you pay, it is what you receive. I repeat in a second time. I say, the price that you pay. The price you do what? I say, the price you do what?
I said the price you do what? You pay. The price that you pay, it is what you receive. It's what you what? You cannot receive what you are praying. And that's why only thieves, only what? Ni waishi peke yake, ndio wanachukua vitu awachalipia gharama. Na lakini, na wao wapatie muda. Wakipatikana kona mbaya. Sema kona mbaya. Wakipatikana? Mwizi, ndio anachukua kitu hajalipia gharama. Lakini, he does it at the risk of his life. Akipatikana. Akipatikana. Now, levels of offering. Tell your neighbor, levels of offering. Mwambia levels of offering. Number one, tulisema ni gani? Shout it. Usianze kulala mufikirie mko nyumbani. Unajua, mvua peke yake ndio kinyeshanga watu wanasikia smart. Awasimigie kelele, wanasikia smart wanaamua kulala. Sema kwa sauti. Number one is what? Please, number one is what? Now, let me tell you, and I'm only there. Niko kwale kwa tithe. Sitoki kwa tithe. Sijatoka hapo. I have not moved from a tithe. If you are not a tither, kama wewe sio tither, autoi tithe, trust me, please don't even try asking even a single promotion before God. Usiulize. Tafadhali, wewe ni mwizi, maana na mwizi akipatikana, bana siweza hali. Mwizi akipatikana jare, huwa analipa 7%, 7 times. 7 times of what he has stolen. When a thief is catched, a thief is what? I say, when a thief is done what? Mwizi akishikwa, akifanya nini? Nasema, mwizi akifanya nini? Mwizi akipatikana, kuna watu, wacha nikwambie, kuna watu wamepenya nirangu, wakaingia katika, wakapata kitu ambacho ni sawa. Mungu amewangoja, warepent, wamurudie, waanze kutoa their normal tithe. Now, wakaiona ni kama kawaida. Tithe ni mbaya kiwango ya kwamba, if you try to eat it, you tell God you are equal. You are what? I say you are what? Msendubi unajua kule tumezaliwa. Kuku ikichinjwa. Sema kuku. Sema kuku. Hata kama si mjaluo, yani mbaluya, sorry. Sema kuku. Kuku ikichinjwa, kuna sehemu mbili mama Christian, hata kama wewe ndio mpishi, you touch not. You do what? Mimi sijui ndio yangu kule kwenu central. Lakini kuanzia kwa kinawa kwenye umezaliwa, kuna mahali mbili ikiguzwa mama kwa hiyo nyumba hawezi kupokea amani. Nimesema uongo Julius? Nauliza, nimesema uongo? Kuna sehemu mbili kwa kuku ukiguza kwa weru. Ni wadada wako kwenu naonaga washtukagi because they are not been raised from the roots of understanding what is really. Mugongo na nini? Inaitwa nini? Firigisi, inaitwa firigisi. Gizzard, ndio firigisi. Ndio firigisi. Hizo vitu mbili, you touch them, you touch mzee wa nyumba. Wewe mweke hapa kama ushahidi. Unanielewa? That's why kule kwetu mugongo, wazeni wajanja, wako na njaro. Kuku ikichinjwa, si ndio Judas? Hii mugongo inaanza kutolewa kutoka hapa juu. Unaona kwa hii shingo? Inatolewa mpaka hapa chini. And you know, hiyo ni kuku nusu. Ama niache? Ah, mzendubi, please. Usicheke tu niache hapa kwa mata. Edward, inasema kweli? Eh? Mugongo inaanzia wapi babangu?
enanzia hapa mpaka kale kadude kale kanaonekana kale kakichwa hivi kanaonekana hiyo ndio ushahidi hiyo ilikuwa kuku na iko inaanziaga hapo inateremkaga mpaka huko chini hapa ndio inatolewaga sasa huye si ndio ndio inatolewa kando inaanza sasa hizi zingine you can distribute them as you can na ikiwa hapo hata watoto wakiwa kwa hiyo nyumba hata wagawane miguu hata wagawane kichwa inasemekana mgongo ni ya nani ai mgongo ya nini mimi nafikiri naona nadarudi kwa hiyo mimi natafutaga nini natafutaga ile vitu iko na nyama yani upande hii brother mgongo mzima sio ni kukunusu unaanza kuchikotolea kwanza kando si kweli ni wazee tena mama akishafika miaka kama hiyo akina mama Lilia ni wamezaa wachukuu they are not supposed to touch kuku hiyo ni kifaranga ya watoto nimesema uongo mama Lilia mama Gladys nimesema uongo ukishazaa wachukuu na umezaa do you touch Kwanza kuniambia padre ni mambo mimi nakuuliza mambo ya kabila yenu ya serious. Ukijazaa wachukuu. Yaani wazukuu wamezaliwa sasa. Na nini? Mama anakulaga kuku na mayai. Abusi is that's inatoka untouchable. You mama hawezi guza Jared. Sasa hata ukienda town na umepiga kuku una wasiwasi ati mama atamaliza. Wewe unajua kama mama amepata wachukuu huko home and dry unajua ukirudi ndangu utapata ikiwa intact now listen to this a tithe tell your neighbor tithe please talk to him tell me a tithe mwambie tithe kama hutoi fungu na kile chochote ulicho nacho god will come in and blow it na kublow kwa mungu anakupeaga God huwa anakupa grace ndirangu alafu unaona kama umeendelea unaona ni kama iko sawa hata kama ni promotion hata kama ni increase ya biashara hata kama ni kitu amekupatia anakungoja kwanza and God is gracious is what ukimprovoke unajua kuna mtu anatoa taidi anatoa taidi akifika mahali anaona na hii taidi inatoaga inakaga na kazi gani Na ninaona kama niko sawa. Ana withdraw. Anaanza kuwa ujanja. Ana withdraw anasema mimi naweza toa kwa miradi, naweza toa kwa vitu zingine, but I will not give a tithe. A tithe ndirangu huwa ndio inakutie to the promises of God. I repeat my statement again. A tithe, sema tithe. Sema tithe. Tithe ndio huwa inakushikamanisha na agano na ahadi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa wakora. Sema wakora. Hai. Kama utoagi tight, wewe ni mkora. Wewe ni mwizi. Wewe ni jambazi. Wewe ni gangster. Kama ni mama na utoi tight, you are a gangster. You are yani hata mwenye anakaa na wewe anakaa chicho, anakaa kama pusi. Hiyo lazima awe macho sasa. Unajua pusi ikiwa imelala sana huwa ndio imefungua macho kwa bidii. Unajua hivyo? Ndio ikusikie otherwise utaiua because pusi najua inatafuta kuwawa na kuwawa kwa pusi ni ngumu. Unajua hivyo? Unajua ni kwa nini ndangu pusi inafunguaga macho wakati imelala kwa bidii? Wakati pusi imelala fofofo huwa ndio imefungua macho iko hivi. Sasa hiyo ndio kuusingizi. Wakati ina imeamuka pusi uonage macho yake do you know that ushari ya razibu by man unaga hiyo kopi wewe umeiputa umeipata mahali pusi zina met have you ever met them one day even by coincidence hata kwa bahati mbaya umeikupata mahali pusi zina met umeikukuta tangu uzaliwe Sikuna siri ndio una bahati kiasi. Sina siri kubwa uwezi kuta pusi zikimet. Hata kinyesi yao inajua vile inafanyaga bidii. So what happens? The devil huwa anakute
kupeleka anakuonesha kwanza dharau Mungu. When you don't. Now let's go to Malachi chapter number 3. Malachi chapter number 3. Verse number 8, the most hated scripture. The most hated what? I said the most hated and what? Ila andiko limedharauliwa sana. Malachi chapter number 3. Anza kusoma verse number 6, please. Put it there very quickly, Moses. What the Bible says, can you read loudly? One, two, let's go. The Bible says God does not change. Does not what? I said does not do what? And then the next verse, number 7. You have gone away. You have gone what? Away. You have gone away. Yani umeondoka mbali from the ordinances. And then number, continue reading. Yes, imagine. Wachia tuanzi hapo. Maandiko inasema, hebu tusome Kiswahili Kilofas. Inasema, nirudieni na mimi nafanya nini? Asa inafanya nini? Nikitaka kuambia mzee Ndubi kitu. Niambia Ndubi, nataka kuongea na wewe. What will happen? Atasimama, si ni kweli? Jamani si asimama. Lakini nikimuongelesha hivi, aende speed, aende kabisa. Even if I talk, will you listen? Nasema will you listen? So if you are not a tighter, no matter how you pray, how you fast, how you can make somersault, alafu shetani amedanganya kwamba unaweza chiombea, unaweza fanya nini? A tighter, number one, makes God to stop. God to do what? I say God to do what? When you have a tight, you return to God. You do what? I say you do what? And God does what? And God do what? Unamurudia Mungu na Mungu anafanya nini? Na ukimurudia Mungu na akikurudia, munaweza kuongea. Si ni kweli? Munaweza fanya nini? I say munaweza fanya nini? Mtu mwenye na mtu anatoka, somebody walks away from you ndirangu. Can you talk to him? Ninataka kukuambia ndirangu, nataka kuongea na wewe. Alafu baada ya kuongea na wewe, umekwenda kabisa. Si ni kweli? Hata wakati umekosana na mtu, si unampigia simu unamwambia, "Hello. Gerard. Shurudi bwana tuongee." Hata wakati umeenda kununua vitu wewe ndio unafanya biashara kimu. Siku na wakati unaenda kununua kitu unaambia huyo mtu, "Sitaki." Anasema, "Rudi tufanye nini?" I say rudi fanye nini? I say rudi tufanye nini? Unamwambia, "Rudi tuongee." Akisimama muongee. Then you can be able to negotiate. To do what? The same verse. The same verse. And you're going to say, return to me. Soma kwa Kiswahili Kilofas. Return what? To me. I said, return what? Hebu soma kwa Kiswahili kwa sauti. Mstari wa saba inasema, tokea siku za baba zenu, mmekeuka upande. Hey, mmefanya nini? Mkeuka upande. I said, mmefanya nini? Hata kuna kipindi wa ubiri. Unajua ndio sababu watu wanakuwa konde. Unaona mhubiri anaenda kuanza kuombea mtu. Na huu mtu mwenye anaombewa ni mkora, ni muuni, ni mwizi. Sasa mhubiri imagine anasukuma Mungu. Baba ninakuomba, bariki huyu, mkumbuke huyu. Baba kumbuka dhabihu zake. And yet God, this man is bleeding a case of a thief. A case of what? Do you know a lawyer can plead your case hata kama ni madara na uondoke, si ndio? Jamani si ndio? Wakili anaweza kublead kesi yako akakutoa. Akafanya nini? Lakini polisi walijua uliua na uli. So you are ever on the ladder ya polisi. Jehovah. Si uko katika mikono ya polisi tena. Wanakupatia nafasi wanasema kwamba kama usipo change, kama koti imekuachilia, sisi atufanya nini? I say atufanya nini? Ukipatikana mahali babaya one sasa, maana umezoea unajua kwamba unaweza enda ukaonga koti ikakuacha, si ni kweli? Na wakikupata ndirangu unajua wanafanyaga nini? Wanakusafisha, unakuwa historia. Unakuwa nini? Please, if you are not a tither, you are a wanted criminal. Tell your neighbor, are you a tither?
Mutingiza hivi muulize, are you a tither? Tingiza mtu tu, tingiza mzendubi. Amusha mzendubi, mwambie, are you a tither? Mukiza mmekaa comfortable ndio sababu na dose du. Usimama hivi upright. Muulize, are you a tither? Mwambie you are not. You are a wanted criminal. Please don't enjoy the freedom you have today. Mwambie, what are the two freedom you are enjoying today? Angels are on rampage looking for criminals. You must have escaped somewhere, but you cannot escape forever. Anytime that you don't tithe, already you may declare war with heaven. You are declaring what? Mungu alisema, you tithe. You know, problem, let me tell you the truth, Edward. Hata kama umescape, umepata opportunity. Ndubi. Uamke leo hivyo upate opportunity. Umepata opportunity. Unafikiria hiyo opportunity uko nayo and because hata binisi potoa. Jamaa mmoja alisema, mzee mmoja, sija mzao, anaitwa Karanja. I will never forget him. Huyo mzee alisema vizuri akasema aje. Kwani nikitoa hiyo tithe? Kwani Mungu alikuwa na mimi kwa shamba tunalima na yeye? As we are talking today. Huyo mwingine mguu ilikatwa. Mguu ilikatwa ilikuwa amewekewa juu na mguu artificial. Sai ndio niliambiwa juzi ati ameokoka. Sasa ni amfuata. Alikuwa mkatholiki sana. Na unajua katholiki inafundisha watu ujinga extra. Ujinga extra ya matongoro. Si unajua hii matongoro? Jameni. Torendugu torarara ulichona tuwewe parara kuwa paka mtu a rich man. What you cannot give to God, don't give to man. And what you cannot give to your, especially what I cannot give to my wife, I don't need to give to God. I repeat my statement. Kim, what you cannot give your wife today, come with the prayer, bibi yako, sumuni, aenda tengeneze yo nywele, anatengeneze yo makonge, ameka kwa kichwa. Don't try to give God what you cannot give to the one that you know. I repeat my statement again. Whether you like it or you don't like it, what you can kile uwezi Douglas kupatia bibi yako angare, wacha kabisa, don't stand. You can, kwa mfano wale wanaume wako hapa, wanaume ninajua ndio vibwenge bwenge, wakati unapenda mwanamke unafanya mazoezi, ukiona mwanamume amebeba bunduki anaenda kwa banki kuiba, ujue kuna pressure amepewa. Ameona mtu mzuri. Daudi alisema, Biblia inasema, when David was told that if you get the daughter of Saul, ukipata binti wa Sauli, akaambiwa kwamba Saul amesema, if you want to get the daughter, bwana sio sana, go and get me 100 foreskins. Yani uchukue wanaume kama ndirangu hivi, uchukue kama ndubi hivi, mzee ndubi, uchukue ndubi hivi wazee kama hawa, simama hivi kidogo mzee, hivi relax hivi, uchukue mzee kama huyu 100 of this kind of old men. Na unajua wafilisti wako wana tairi, uwachukue uwapate mzee mtu, na ukupata mtu sehemu yake asiri ati ndio ukate. Jared, you have crossed line C, sili kweli? Excuse me, if you want a man to hit you, hata kama hajawahi kukugonga dunia, hata kama bwana yako hajawahi kukugonga, try ati unataka kuumiza his private part, what the man will do? Asante mzee ndubi mzee akaba. Hata kama ni kiwete, hata kama nini? Daudi akaambiwa, we want 100 foreskin. Hili ndio ukue son in law ama uchukue binti wa Saul. Akasema, that one give me time. The Bible says he called his friend. The man was risking. Was what? He paid the price. He paid what? When he was it, he won rai sana. Kupata wa Filisti kwa barabara na kuwakata na kuwakata. The Bible says, David, instead of giving 100, he gave how many? 200. A bigger sacrifice, my friend. What you love. What you do what? God told Abraham, that give me your son. And your what? And the what? What is 10% mzendubi against your life? Hijua. Ebu, nani ametumiwa bili ya Sons and Lighting Company Heaven Passe? Address ya mbinguni. Nani ya? Umetumiwa bili? Umepewa bili? Na oxygen?
Watu wakiekewa oxygen wewe yani Jerak. Umeenda hospitali. Umeona watu wamekewa oxygen. Wapa. Ukiekewa oxygen hata bili ya oxygen ya hospitali mtu akiekewa oxygen how much does he pay? Na masa tulienda mzee alipowekwa pale chini medi tulikuwa tunaambiwa hii inaitwa nini? Hii ICU. Hiyo akiwekwa kwa hiyo ICU machine every 1 hour. 1 hour ni 12,000 elfu kumi na mbili mzee. Hapa medi 1 hour ukiwekwa kwa hiyo machine ya oxygen. Life supporting machine every 1 hour 12,000. You can imagine how expensive the oxygen of men is. My sister, Mama Christian, bili ya oxygen ulipata nini mwisho? Yenye ukitoka hapa la mwisho kazi hicho unafanya. Hata kama una kitu ya kukula hapo. Who has paid? Nani alilipa latest? Who has paid the oxygen latest? Nasema nani amelipa oxygen latest? I'm asking a question. Who has paid the oxygen latest? Maliko nasema, return to me. Do what? I said, do what? These guys were very good. Ebu soma kwa najini? Ebu soma hapa? Arabu usikiza ujeuri. Please read this one loudly. 1, 2, let's go. Unasikia vile Mungu anauliza, in what? I say in what? Then the next verse, number 8. The question, ask that question. 1, 2, let's go. Hawa watu walikuwa watu wabaya sana. Walipenda maswali. Walipenda nini? Mwanadamu anaweza muibia Mungu? Sikumuibia. Anaweza mnyanganya Mungu. Wanasema, wanajibu, wanasema tumekunyanganya namna gani? Listen this. God says number 1. Number 1 is what? And God is specific in what? I say in what? And number 2 is what? So there's different offering. Now, hapo kwa offering ndio kuna kisungumkuti. Tithe. If you are not a tither, you are a thief. The word tithe, remove that one, T-H-I. Unanielewa? Ongeza E-F. You become what? If you don't give tithe, you are what? I say you are what? And where does the thief belongs? Thank you. In prison. Now, that's where you start getting in prison. Financial imprisonment, sickness imprisonment, frustration and depression imprisonment. You may be walking, but you are in prison. You are what? I say you are where? Who called prison? Financial imprisonment. In other words, ujawai toka kwa 50 bob. You can afford, unaweza enda, unaweza ingia hapa, bakumat, unaweza enda kubat. I'm a Walmart. I'm a ingia hapa. You buy your chips. When I was selling my son, I can't buy anything that I cannot give anything that I cannot give God. I'm going to give you another kupatia mbazi yesi pia Mungu. Nikisema hivyo mtu anaona kama zinasema kwa sababu ni pastor. You try. Jaribu tu kidogo uone. Ndubi wakati kwa nafanya biashara zangu za kuuza tuvitambara na tuvitu, nilikuwa nafanya biashara every material because nilikuwa napata 1500 na ninainunua hiyo material 420 510 nilikuwa nakataka 3 meters nikipata faida every Sunday niliweka agano na Mungu nikamwambia God I don't even wait I don't even count I don't even ask I give even before I am asked Mzendubi mimi nilianza mapema sana, zamani sana mambo ya tithe. Hakuna mtu unijaribu kunifundisha. Mimi nilikuwa mkatholiki, lakini mkatholiki hakuna tofauti. Wakatholiki unajua ndio wako na kuanga hivi, wako hivi. Maana waliambiwa tabia mbaya, wanajengewa mpaka kanisa free. Now, a tithe ties you with the promises of God. I say it ties you with the promises of God. You have no capacity to ask God. Now, let's go.
Next verse. If you don't tithe, what happens to you? Please, read it loudly. If you are not a tither, what will happen to you? Read it loudly. Because you have done what? What is a curse? Let me stop there. A curse is a spiritual punishment that is manifested in the physical life. You shall eat, but you'll never be full. You shall never be what? You shall put on the clothes. Unaweza vaa nguo, lakini uwezi kuwa na joto. Bwana asifiwe sana. When you take a tithe and buy a cloth, unanunua nguo, Edward, unaonekana kama umevaa gunia. Nobody will tell you. Kwa mfano ni wanawake. Hata bibi yangu kama huyo avae pesa ya tithe, asitoe tithe, avae hivi. Akivaa, anasimama hivi ndio angoje watu wamwambie, "Hey sister, you look nice." Hey. Wanakwambia, "Ah, na hii haikutoshi vizuri. Hata hii ni." Na unajua wanawake wanakuwa discouraged. Ama atengeneza nywele makonge kama hii. Sasa ndio watu wanasema, "Eh, nywele ni smart." Sasa inasema, "Ah, hii makonge hata walikuchoma hapa." Na unajua mwanamke ukishamwambia hivyo na alikuwa na ngoja umwambie ako smart, anaishaga nguvu ama? Ama ni adults? Si anaishaga nguvu. Baba Christian, nikwambie hiyo makonge umevaa kwa hiyo. Sasa nini umevaa hivyo makonge umevaa kwa hiyo? Si unaishaga nguvu unasema, "Sasa." Nilikuwa nafikiri, lakini nikwambia, sister, you look nice, so hata earring zikiwa za two bob, nikwambia, ay. Hizi ni powerful. Hii hata umenunua wapi? Paka unaanza damu inaanza kwenda juu. Yaani unajiona kama umevaa kitu ya nini? I say kitu ya nini? Kuna siku nilikuwa nimevaa suti yangu sima hali hivi jamaa akaniambia, "Suti yenye nilinunua kwa wa Somalia 1800." Ay! Akaniambia, "Hey, Lawrence, squeeze bwana umeenda juu." Kwanza kuna koti nilinunua ndubi pale Mudhurwa 750. Alafu aposo mzili tukawa tunahappen tumeenda na yeye mkutano, ilikuwa buruguru tu. Sema ukweli 750 shillings. Yake hapa A&M Bank, ukienda hapa A&M Bank Kenyatta Avenue, kuna duka iko hapa chini. Hiyo koti yake ni 56,000. So jamaa atujui, akaingia kwa ofisi yake. Akaanza kuangalia akasema, "Na wewe Lawrence sikizi unavaa koti kama za wakubwa. Sinafanana." Nikasema, "Jehovah nisi." Sema 750 sitasahau brother. Koti ya 56,000. Maana nilikuweko ikinunuliwa, si ati niliambiwa, I was there ikinunuliwa. Inaitoka hiyo kaduka nimeona imekuja hapa inaitwa si nini, inaitwa Minimax. Inaitwa something Max. Kuna duka imekuja hapa Nakbat ambayo iko na hiyo brand na webi very shati. Kuna shati yesterday niuzi hapa, tulikuwa hapa karibu hapa kwa mlango Adao. Ulipewa free ama ulinunua? Wewe niambie. Kwa serious. Hiyo shati ndugu yangu, tukaenda hiyo Maniacs, actually ni those Maniacs. Hapa Nakumat. Hiyo shati hapa nini? Hapa hiyo Maniacs. Na siku nilikuwa nimevaa, nimekuta long yangu ya yellow ya gray, niko tu juu. Nilikuwa nakuja kwa ibada. Nimejifungiria niko serious na smart. Alafu jamaa mmoja akasema, "Lawrence." Na nilikuwa nimeenda hapo tu kununua credit ya so 50 ama so. Anambia, "Lawrence, si unaona hii shati ndio hii hapa hivi. Ununua hapa hivi. Unajua lazima hizo anyway. In fact unasema ukweli ama ni uongo? Umeacha mtu hapo katikati. Hakuna mtu anakutafuta dhambi." Akaangalia hiyo shati akaniambia, "Bwana, angalia shati bwana. Hii shati ni very expensive." Nikatikiza kichwa nikasema, "Yes." Mimi nina afford shati ya 5,000 ama 7,500. Mimi bado saa hii sijafika hapo, si ati iko baya. Sijafika hapo, mahitaji iko hapa ni mingi. Lakini shati inaweza kuwa ya mitumba, mtu anaiangalia hivi anasema, "I say, mahali unaishi dunia hii watu hawakai. Let me tell you, if you avoid eating the tithe, God will make you beautiful." I say God will make you beautiful. I say God will make you beautiful. I say you are not a robber. Robbers, they have no life. Unajua robbers, they only thrive in three areas: malaya na ulevi. Haya, irudia hiyo statement nimesema. Robbers mzendubi, waizi wale wa bunduki, the only place they enjoy
pesa hiyo ni wapi? Kwa malaya na kwa ba. Ama ni ya? Jamin. Nimesema mzendubi uonga mazima kweli. Robbers nani nirangu. Where do they enjoy their money? Sini kwa malaya na kwa pombe. Sini kweli? Na kwa sigara. Wakingia kwa ba wanasema hiyo ba ifanye nini? Hiyo ndio. Na wao. Wale mnakula na wao. Polisi wale wamewamark. Ukipatikana in the company of robbers mwana. Hata wewe. Before you raise your head. Already is disconnected with your head. I pray that God shall not keep you in the midst of robbers. I say may God rescue your life from the midst of the robbers in the name of Jesus Christ. I say may God rescue you from the robbers in the name of Jesus. And I say, you are cursed with what? I say, you are cursed with what? That's why unaonaga kuna watu wanajaribu biashara aina. Yani, they have tried all manner of business. You know, tithing, kitu kinachukishaga watu, mbaka mtu anasikia kama pastor ni wazimu. When you mention a tithe, you touch the nerve system because the devil knows that's where you have already proven your faithfulness. Nikweli? That's why maandiko yanasema kwamba your firstborn sons and your first animal, your first gift, all of them give them to the altar. Do what? And for your sons, you can redeem them with a sacrifice. With what? Lakini shetani anajua kwamba when you don't pay your tithe, na ukichezea Mungu share, umepata 1,000. Alafu unakuja hapa unajifanya na 50 bob umesimama hivi. Dirangu. Na useme ni tithe. Don't write a tithe, write an offering. Write what? I say, write what? Good measure, shaken together, running. Yeah? Press. Yani, ukipena. That's why. Wewe uliza ni kwa nini matongoro aziishi kwa nyumba yako. Kila saa wata ukitaka kununua sukuma ni matongoro tu zinatafutwaga. Kwa nini? Because you give matongoro kwa church, God gives down, shaken together, running. I say, running. You hate. Now, listen to this. The Bible says, you are cursed with what? I say, you are cursed with what? I say, you are cursed with? Now, this is, the Bible says, you have robbed me the whole nation. The whole what? I say, the whole what? Bring a tithe in the house of the Lord. Now, let me go to the last point. Ambao tumalizie tuende. Now, the second level of an offering. Tell your neighbor, thanksgiving. Munongoneze tu pole pole. Tithe tumeweka hivyo. If you are, if anything that you want, if you, kama uko hapa na hujaitoa tithe, by the way, today, I'll pray for you. Mungu akuhurumie. Mungu akusamehe ndiye akufungulie njia. Nini, waweru. Ukikataa kutoa tithe, mifereji huwa ina rot. Unajua hivyo? Na ikianza kutoa, wakati ule inaanza kutoa maji, inaanza kutoa maji iko na kutu. Iko na nini? Ai, iko na nini? Ukisikia mtu mwambie thanksgiving. Mwambie mwenzako thanksgiving. That is another third level of offering. Nimeruka first fruit. Nasema thanksgiving because ndio tunafanya thanksgiving. Thanksgiving. In the book of Luke chapter number 17. Let's start reading verse number 11. Please, Luke. Thanksgiving, hiyo ndiyo kitu mbaya zaidi, Gerard. Hakuna watu ambayo ni ungrateful. Siku moja nilikuwa nasema hivi kama mfano na nasema ni ukweli. Jere, wewe ni mwanaume kama mimi. Ndio. Wakati bibi yako amepika mukimu kwa bidii, amesweat, amepika. Na sasa hiyo uko mezani labda unaona TV ya Frozenema, oo, mnakimbizana na remote. Ikikuja kwa meza imeletwa na kachumbari kiazi, kanyama kamepitia hapo kando kando kiplan. Na mtu amespend kama how many hours? How many hours do women spend? How many hours do you spend in kitchen, my sister? Kamukimuka tokee. Wacha ugali ya fasta fasta na mayai. Gani? How many hours? 3 hours. Kitambo uchemuje githeri, uchemuje viazi, ukime, ufanye nini? Sili kweli? Ukarange. Lakini mukulaji ako pale tu anazunguka hivi kama ibilisi. Na siku zote ukikima hiyo
Ujaongeza chumvi imefika kiwango. Imekuwa level iko sawa. Unaona mtu leta maji ya kunywa. Tena unaamka saa zile unaacha kwa meza, unakimbia unachukua maji ya nini? Leta maji ya kuosha mkono.